So when the Bible says that we should not be greedy for money, Biblia ikisema tufai kuwa na tamaa ya fedha, the Bible is talking about the attitudes of our hearts towards money. Biblia inaongea kuhusu hisia za mioyo yetu kuhusu pesa. Not having money. Sio kuwa na pesa. It's good for us to have money as believers. Ni vyema kuwa na pesa kama waumini. Amen. Amen. It's good for us to have money. It's good for you to have money. Amen. Amen. But not the way they are preaching it outside there. Lakini sio vile inavyohubiriwa huko nje. When they say that Christ Jesus died on the cross for you to have money, that's a lie now. Wakisema kwamba Yesu Kristo alikufa msalabani ili uweze kupata pesa, hiyo ni uongo tu. Christ became poor spiritually. Kristo alifanyika maskini katika roho. When he took upon himself the sins of the world. Alipochukua dhambi za dunia. And he became sin in our place. Na akafanyika dhambi kwa niaba yetu. So that we may become rich spiritually. Ili sisi tufanyike matajiri katika roho. By becoming righteous. Kwa kufanyika wenye haki. When the Bible says, Biblia inaposema, let me show you this scripture here. Let's go to 1 Corinthians chapter 2 verse 12. Kitabu cha kwanza, waraka wa kwanza wa Korintho. Says, now we have received not the spirit of the world, but the spirit who is from God, that we might know the things that have been freely given to us by God. Yasema hivi, lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. This is not houses. Aya sio majumba. This is not cars. Aya sio magari. These are not parcels of land. Hizi sio vipande vya shamba. The Holy Spirit does not give material things to people. Roho Mtakatifu apeani vitu vya kimwili kwa watu. The Holy Spirit gives spiritual things to people. Roho Mtakatifu upeana vitu vya kiroho kwa watu. He gives spiritual riches. Yeye upeana utajiri wa kiroho. That's why in verse 13, these things we also speak, not in words which man's wisdom teaches, but which the Holy Spirit teaches, comparing spiritual things with what? Spiritual, not material. Akilinganisha mambo, inasema hivi, mstari wa 13, nayo twa yanena, si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na roho. Tugia fasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. When people start manipulating scriptures, wakati watu wanapozidi kubadilisha injili, to feed their greed, ili kulisha tamaa zao, that is very wrong. Iyo ni mbaya kabisa. The Holy Spirit does not come to give us money and houses and land and riches and wealth. Roho Mtakatifu aje kutupa vipande vya shamba, magari, manyumba na utajiri ambao ni wa kimwili. The Holy Spirit gives us spiritual riches. Roho Mtakatifu utujalia utajiri wa kiroho. And when you are spiritually rich, na wewe ukiwa na utajiri wa kiroho, you have the stability and the wisdom to make riches. Umepata udhabiti na hekima ya kuweza kutengeneza utajiri. Praise God. So let me show you some of the things the Holy Spirit gives. Hebu niwape baina ya vitu ambavyo Roho Mtakatifu upeana. Go to Romans chapter 8 verse 32. Twende katika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari ni ule wa 32. So the Bible says, he who did not spare his own son. Biblia sema yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe. Just hold on there. Hebu shikilia hapo. When you hear that God did not spare his own son. Ukisikia kwamba Mungu hakumshikilia mwanawe pekee. The cross comes in perspective. Mtazamo unaokuja ni wa msalaba. Calvary comes in perspective. Ile Calvary inakuja katika mtazamo wako. Crucifixion comes in perspective. Kusulubishwa kunaingia katika mtazamo wako. My God, why have you forsaken me? Comes in perspective. Mungu wangu, mbona umeniacha? Inaingia katika mtazamo wako. You hear the cries of the cross. Unasikia kule kulia pale msalabani. Then you hear the comforting words, it is finished. Alafu tena unasikia yale maneno ya kutoa faraja ya kwamba imekwisha. Because Christ had paid for our sins. Kwa sababu Kristo alilipia dhambi zetu. So he would not spare his own son. Yeye asiye mwachilia mwana wake mwenyewe. But delivered him up for us all.
bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote. How shall he not with him also freely give us all things? Atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? So when we hear freely give us all things, kwa hivyo tukisikia anatukirimia mambo yote, we say these are houses. Tunasema hizi ni nyumba. These are Prados and V8s. Hizi ni Prado na V8. This is flying in first class. Hizi ni kuruka katika ndege katika kiwango cha kwanza. Na kuishi katika utajiri. That's a lie. Hiyo ni udanganyifu. That is satanic. Hiyo ni ya kiibilisi. The Bible explains which things you are given from there downwards. Biblia inaeleza kuanzia mstari wa 33 kwenda chini ni vitu gani tunapokea. What have you freely been given? Ni vitu gani ambavyo tumekirimiwa pamoja na Kristo? Justification. Tumehesabiwa haki. No condemnation. Hatuja hukumiwa. No death. Hakuna no separation from Christ Jesus. Hatuja tenganishwa na Yesu Kristo. Those are the things that you have freely received from God. Haya ndio mambo ambayo tumekirimiwa na Mungu. By the finished work of Christ at the cross. Kwa kazi kamilifu ya Yesu Kristo pale msalabani. Ephesians chapter 1 verse 3. Waefeso 1 mstari wa 3. Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us with every spiritual blessing in heavenly places in Christ. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. So men who mutilate and manipulate scriptures, basi watu wale ambao huwa wanaigawanya na kuharibu neno, they say now all blessed us with every spiritual blessing means a car. Anasema yule aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni inamaanisha magari. So what happens to those of us who are not driving? Basi ni nini ufanyika kwa wetu ambao hatuendeshi magari? What happens to those of us who live in a self-confused house? Ni nini ambacho kinafanyika kwa sisi ambao tunaishi kwa nyumba zilizochanganyikiwa? You know, you can live in a house when you are in the bedroom, you are at the same time you are in the sitting room. Unaweza kuishi katika nyumba ukiwa chumbani cha ndani bado uko katika sebuleni. When you turn you are already in the kitchen. Ukigeuka hivi umefika jikoni. And you are born again. Na wewe umeokoka. You are the righteousness of God through Christ Jesus. Wewe ni mwenye haki wa Mungu kupitia imani kwa Yesu Kristo. You are justified. Wewe ni mteule umehesabiwa haki. You are heaven bound. Wewe unaenda mbinguni. Now when someone stands before you, na mtu akija mbele zako and tells you all spiritual blessings means curse, na kuelezea kwamba baraka zote za rohoni zinamaanisha gari, that person must have been sent by Satan. Huyo mtu ni lazima ametumwa na ibilisi. The spiritual blessings are this. Baraka every spiritual blessing has this. Kila baraka ya rohoni ni hii. He chose you in Christ Jesus. Alikuchagua wewe katika Yesu Kristo. He predestined you to the adoption of a son. Alikuweka wewe ili uweze kufanyika mwana. You are acceptable in Christ Jesus. Wewe umekubalika katika mpendo. All your sins have been forgiven. Dhambi zako zote zimesamehewa. You have received the redemption of by the blood of Christ Jesus. Wewe umepokea ukombozi kwa damu ya Yesu Kristo. Those are the blessings that you have received. Hizi ndizo baraka za rohoni ambazo umepokea. Praise be to God. Tumsifu Mungu. The Bible has not left you to look at a scripture and manipulate it the way you want, mutilate it the way you want. The Bible gives answers to everything. Biblia haija kuachilia wewe uangalie neno na ulichezee jinsi ambavyo unataka. Huwa inapeana the problem with ukamilifu. The church in the whole world. Shida ya kanisa katika duniani kote. People like men who lie to them. Ni watu upendezwa na wale jamaa wanaowadanganya. Sorry. Samahani. So if I come here and tell you how expensive my suit is. Basi nikija hapa niwaeleze jinsi suti yangu ilivyo ni ya bei gani. And I bought my suit from your offerings. Na nilinunua suti yangu kutoka matoleo yenu. So who is rich here? Basi ni nani tajiri hapa? Is it me or you? Ni mimi ama ni nyinyi? I am a beggar. Mimi ni mwombaji. Praise God.